Hujambo mtazamaji, ni saa 7 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Karibu ndani ya Switch Adhuhuri. Hapo mengi ambayo tumekuandalia, ya baadhi ya mambo yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari humu nchini na vile vile kwenye rubaa za kimataifa. Unanijua, hunita Hadi ya Mwasiwa, na mtangazaji mwenza katika lugha ishara ni Michael Maidhi. Lakini kwanza tuvipate vidokezo. Matokeo ya kutaka kumngatua gavana Obado mamlakani yajiri kwenye kaunti ya Migori, huku baadhi ya wabunge kwenye kaunti hiyo wakifikishwa mahakamani. Wakenya watoa hisia zao kuhusiana na kulegezwa kwa masharti ya curfew. Back then hii river yetu hii ilikuwa full of plastic bag. Na tutakuletea makala maalum kuhusiana na safari ya taifa la Kenya tangu kupigwa marufuku kwa matumizi ya plastiki. Na moja kwa moja mtazamaji, usisahau kwamba unaweza kusema nami moja kwa moja kupitia ujumbe mfupi ndani ya 111444111, au unaweza kuzama kidijitali utupate kwenye mitandao ya kijamii. Tumejajaa kwenye mtandao wa Twitter, wa Instagram na Facebook, vile vile Switch TV Kenya. Na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba kufuatia mgomo wa wauguzi unaendelea kwenye hospitali kuu ya Kenyatta, tume ya kudhibiti mishahara nchini SRC mwishowe imevunja kimya. Kulingana na SRC, kumekuwa na majadiliano kati ya sekta mbalimbali, mashirika ya kutetea haki za wafanyikazi, na hivyo tume hiyo imeafikia uamuzi wa kushauri usimamizi wa hospitali ya Kenyatta kutoongeza mishahara wa wauguzi hao, ikidai kwamba hospitali kupandishwa ngazi haimaanishi kwamba mishahara inapaswa kuongezwa mara moja iwapo wafanyikazi hawajaongezewa mambo wanayofanya. Ni kwamba wawakilishi wadi 7 kutoka kaunti ya Migori wameshtakiwa katika mahakama ya Migori kwa kusababisha vurugu na mashambulizi katika makao ya bunge la kaunti ya Migori katika harakati ya kujadili kung'atuliwa mamlakani kwa gavana Zakari Obado, ambapo mwakilishi wadi mmoja wa kike alijeruhiwa. Fatma Ngwena na taarifa kamili. Wawakilishi wadi 7 kutoka kaunti ya Migori wamefikishwa mahakamani mbele ya Jaji Peter Areri kwa mashtaka ya kuzua vurugu katika bunge la kaunti ya Migori. Wawakilishi wadi hao ambao ni Thomas Akungo, Brian Osodo, Peter Mijungu, Alex Akugo, Willis Olo, Leo Ogwada na Nesri Owio, wote walikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000, na kesi hiyo kupangwa kusikilizwa tarehe 23 Oktoba. Akungo na Osodo hapo awali walikuwa wameshtakiwa kwa kosa hilo katika kesi tofauti na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 baada ya kukana mashtaka hayo. Awali, wawili hao walikuwa wameagizwa kufika katika afisi za DCI kwa kusababisha vurugu kuhusiana na kesi inayomkabili gavana wa Migori Okoth Obado. Wengine 5 walikamatwa baada ya kwenda kurekodi taarifa katika afisi za DCI katika mji wa Migori kuhusiana na vurugu hizo zilizokuwa wiki iliyopita na kushtakiwa pamoja na Akungo na Osodo. Fatma Ngwena, Switch TV. Na mtazamaji, kwenye swali letu la siku leo ni kuulize, je, unayapokea vipi kulegezwa kwa masharti ya curfew? Je, unakupokea vipi kulegezwa kwa masharti ya curfew? Niambie ndani ya 111444111. Na kufuatia swali letu la siku, basi siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kulegeza baadhi ya masharti yaliyokuwa yamewekwa ili kukabiliana na msambao wa virusi vya corona, ikiwemo kuongezwa kwa muda wa curfew kutoka saa 3 usiku hadi saa 5 usiku, mwanahabari wetu Amina Hussein amekukusanyia maoni ya baadhi ya Wakenya kuhusiana na mabadiliko hayo, na haya ndiyo waliosema. Hii corona madam, mimi vile mimi naona alifanya mzuri rais kwa kufungua. Lakini hii corona madam pande nyingine si ni jaina tuwa. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu tuwe pamoja, tushikane tuombe hii corona hii iishe madam. Na kitu kingine madam, vile rais alifanya na pia kanywaji tukwa tunakunywa, lakini juu ya kanywaji tunakunywa mzuri sana madam. Sasa hii curfew mimi naona inasaidia hiyo masaa, hata kama bado hatuendi safari inasaidia bado hata, lakini angefungua tu yote. Hii curfew hajafanya poa kufungua, hadi angefunguliwa yote. Kujua travel, naona hadi tuko na matanga, hatuwezi fika Kakamega by saa 5, so angeongezea. Alafu pub mtu hawezi kunywa hadi kitu saa 5. Saa 5 ndio kuingia. Na uwezi toka saa 5, inabidi unaingia saa 5, unatoka hadi asubuhi. Ndio masaa ya kuingia.
Naam, hayo ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kuhusiana na masharti yaliyolegezwa ya kafyu. Na wewe je, unayachukulia vipi masharti ya kafyu yaliyolegezwa hapo juzi na hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta? Tukisonga mbele ni kwamba naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe amedai kuwa naibu wa Rais William Ruto na washirika wake wa kisiasa wako njiani kujitoa kwenye serikali. Murathe amedai kwamba hatua ya Ruto kukosa mkutano ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta wa kujadili masuala ya COVID-19 nchini ilikuwa ishara tosha kwamba hana tena haja ya kufanya kazi na serikali. Hata hivyo, kwa upande wake Ruto amepuzilia mbali viongozi hawa kwa kile anachodai kwamba ni kuendeleza siasa za ukabila. Daniel Kariuki na tuarifu zaidi. Hisia mbalimbali zinazidi kutolewa na viongozi baada ya naibu rais William Ruto kususia mkutano wa viongozi ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kuangazia masuala ya COVID-19 nchini. Kind of felt he's being edged out of government. Now we are refusing with the party and he's maybe on his way out of the party and possibly out of government. Akizungumza kwenye mazishi huko Nyeri, Murathe amedai kuwa Ruto na kikundi chake cha kisiasa cha Tangatanga wanapaswa kuonyesha wanaunga mkono ripoti ya BBI ili kuhakikisha nchi inabaki na amani hata baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Ruto ambaye alitarajiwa kumwalika Rais Kenyatta jukwani kutoa hotuba lake, jukumu hilo lilichukuliwa na Waziri Fred Matiang'i. Thank you so much. That he's not assigned work. You know, his work was taken over by Matiang'i. Because Matiang'i is the minister coordinating other ministers. So the things he used to do nowadays are done by Matiang'i. He has cabinet committees every Tuesday. All right? And then they have the full cabinet every Thursday. Kuna watu wamekasirika na hii Hustler Nation kwa sababu wao wamefaidika siku nyingi na siasa ya ukabila na kugawanya watu na kuweka chuki. Mimi nataka niwaambie hasira yenu na hiyo matusi mnatuletea, mnapoteza muda wenu. Ni ishara dhahiri mtetemko wa siasa zimetia nanga, ikiwa imesalia chini ya miaka miwili kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Umoja wa Ruto na Rais unazidi kudidimia, ishara kuwa makubaliano waliotoa hadharani ya kushirikiana katika uchaguzi ujao kwa tu ni ndoa iliyoidhinishwa bila cheti. Daniel Kariuki, Runinga ya Switch. Wabunge wametoa hisia zao kuhusiana na ripoti iliyotolewa na kampuni ya Infotrack iliyotoa orodha ya wabunge kwenye mizani ya utendakazi wao. Orodha hiyo iliyomweka mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba kwenye nafasi ya mbunge bora imekashifiwa na wabunge kuwa ufisadi na kutaka kuwaharibia jina. Aidha, wabunge walioorodheshwa kwenye nafasi za chini wameonekana kumshutumu afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Infotrack Angela Ambitho kwa ulaghai na udanganyifu, wengine wakisema kuwa kampuni hiyo iliitisha fedha kutoka kwa viongozi hao ili kuwaweka kwenye orodha ya juu. Vilevile wamepuuzilia mbali ripoti hiyo na kupendekeza kuwepo kwa sheria itakayotoa mwelekezo kwa kampuni zinazofanya utafiti kama huo nchini. I tell you they don't like me because that's what the vote of my opponent is. But you have not asked 20-something thousand who are the people who elected me. That particular research is not generalizable. It cannot be relied upon. It is not verifiable. It is just figures. It is based on other parameters than development. I'm quoting her, Mr. Speaker. Sasa wewe kama unataka kuwa governor, toa kitu kidogo tukupatie. She told me to give her 75,000. Mr. Speaker, I think this house must stand against fraudsters and conmen. Mr. Speaker, we cannot be taken for granted like that. We have a CDF board, Mr. Speaker. We have credible institutions in this country who can undertake research. And Mr. Speaker, a credible research must be ethical. This one, Mr. Speaker, of Infotrack is total insult, is undermining the integrity of members of this House. Perhaps I would urge, I think it's the Education Committee that looks at research. Let us look at the law on all this research, because the other day we had some other chap ranking. Then we now have Infotrack. Then we have others. Let's, the committee, look at that law, and we see what safeguards are we going to put into that law. No one will go and refer to those Sinovate results. So relax.
Forget about these emotions that I see around. Relax. I have relaxed all these years. Please relax. You are in search of quick wins for money. Please look for quick wins elsewhere and not for members of parliament in the 12th parliament. You are daring the wrong number. Don't come near me. Na mtazamaji, hizo ni cheche za maneno kutoka kwa baadhi ya wabunge. Lakini swali langu la siku lilikuwa ni je, unapokea vipi kulegezwa kwa masharti ya kafyu? Je, unapokea vipi kulegezwa kwa masharti ya kafyu? Sema nami ndani ya 111 444 111. Niambie unapokea vipi kulegezwa kwa masharti ya kafyu. Tunachukua mapumziko mafupi mtazamaji. Rejea na taarifa zaidi, usiende mbali. Salakta mtazamaji, karibu tena ndani ya Switch Adhuhuri. Niendelee kukupasha uhondo ambao tumekuandalia wa taarifa zilizoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na alikuwa nimekuuliza unachukulia vipi kulegezwa kwa masharti ya kafyu? Sema nami ndani ya 111 444 111. Tukisonga mbele ni kwamba afisi ya mwanasheria mkuu nchini imetoa uamuzi wa kusambazwa kwa washauri wa mahakama kwenye kaunti zote 47 ili kutatua upungufu unaoshuhudiwa kwa sasa na pia kupunguza idadi ya kesi ambazo hadi kufikia sasa hazijasikilizwa kufuatia upungufu huo. Akizungumza akiwa kaunti ya Kisii, katibu kwenye afisi ya mwanasheria mkuu na idara ya mahakama Mary Guchu amesema kwamba uamuzi huo pia utasaidia kutatua migogoro ya urithi na hata ndoa, kesi ambazo zimejaa mahakamani ilhali zingetatuliwa kwa njia ya majadiliano kwa haraka. Katika ofisi ya Attorney General ingekuwa ni vyema tukiwa na State Council mmoja katika counties. Kila county iwe na State Council mmoja. Ili kikuwa na masuala ya kisheria, huyo State Council anaweza kushughulikia hayo mambo bila kuanza kwenda kwa ofisi ya Attorney General. Anakuwa tumeweka mtu ambaye anashughulika na hilo jambo katika ofisi yake. Jambo la pili ambalo tumezungumzia ni kuwa mambo ambayo ya succession na inheritance, mambo ya ndoa, mambo ya kisheria, elimu ya kisheria. Tunaona kuwa kuna upungufu katika maeneo za mashinani. Kwa hivyo tumeelezewa kuwa ikiwa kama ofisi ya Attorney General tunaweza tukafanya sensitization, kuhamasisha haswa ma chiefs, assistant chiefs, pia polisi, kituo cha watu ambao wanatoka katika vituo vya polisi, ili waweze kuelewa katika kisheria haya mambo ambayo yanahusika na mambo ya familia ni vipi ambavyo yanaweza kutatizwa hata kabla hatujaenda kutatua katika koti. Wakaazi wa kijiji cha Mogoyuet kilichoko kwenye Narok Kusini wamefanya maandamano kushinikiza kufungwa kwa bwawa hatari katika eneo hilo. Aidha, wanamshutumu aliyepewa kandarasi ya kuchimba bwawa hilo kwa kutoshughulikia malalamishi kutoka kwa wenyeji kuhusu maji yanayotoka kwenye bwawa hilo na kusababisha uharibifu wa barabara na hata kuhatarisha maisha ya wakazi. Wellington Ojwang na taarifa kamili. Wake kwa waume na hata watoto wote wakiwa wamebeba matawi na mabango wakiandamana hadi kwenye bwawa hili ambalo limekuwa ni kama kidonda kwao kwa muda mrefu sasa. Simon Roni ambaye ni mkazi wa eneo hili anadai kuwa mashimo na mitaro hii imetokana na maji ya bwawa hili ambalo limekuwa tishio kwa maisha yao kwa muda mrefu sasa. Watu wa potapota, hata juzi mwingine aliingia huko. Hata kutembea na punda haiwezi pita. Na watoto wanaweza ingia ndani. Na hata hawajafunga. Hakuna fence. Sara Leleito anatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kushinikiza mwanakandarasi kufunga mradi huo unaohatarisha maisha yao. Ni kubwa sana na inaweza adhari watoto. It creates floods na itakuwa another Solai with time. Itaua watu huko. Tena tunaomba, I think huyu Parbat Sian, yeye ndiye ameleta hii shida hapa yote, and we request the government or whoever is concerned, please mtutengenezee barabara. Joseph Tilgei ambaye alinusurika kusombwa na maji yaliyotoka kwenye bwawa hili analalamikia ukosefu wa usalama kila wakati mvua inaponyesha. Usiku siwezi lala. Mina ikiona mvua anakuja usiku, mimi nakaa mpaka mvua aende.
alafu tulale. Na tena hata ng'ombe yangu ilikuwa hapa, sasa unaona hapo maji imekuja imechukua. Na watoto, mimi nakaa na watoto usiku, hakuna siku mimi nalala. Mitaro hii yenye kina na urefu wa futi 10 kando ya barabara kuu imehamisha wakazi na kusababisha hatari hata kwa wanyama. Ikiwa bwawa hili lililoko upande wa juu wa mlima halitashughulikiwa kwa dharura, mvua inayoendelea kunyesha katika eneo hili inaweza kusababisha maafa kama yale yaliyoshuhudiwa nyakati za hivi karibuni katika wilaya ya Narok. Wellington Ojwang, Switch, Adhuhuri. Muungano wa viongozi wa kidini katika kaunti ya Kakamega umelalama kuwa vigezo vilivyowekwa na serikali kwa ajili ya ufunguzi wa sehemu za kuabudu ni kali mno na kwamba uchechefu wa fedha umesababisha sehemu nyingi za maabada kutoweza kurejea kwenye hali yao ya kawaida. Ombi lao kwa serikali likiwa ni kufadhiliwa kwa vifaa muhimu hususan vya kupima joto na kuruhusu waumini kuabudu bila vizuizi. Aidha, wamezungumza haya katika mkutano wa pamoja na kampuni ya sukari ya West Kenya katika eneo la Mitisi kusini mwa eneo bunge la Kabras. Government ilipoleta masharti za kufuata, mostly walipesi kwa makanisa ambayo yako katika miji, makanisa makubwa. Lakini katika mahali sisi tunaenda unakuta kwamba the people cannot afford kununua chair cha kukalia, kiti cha plastic cha 300. So they sit on the floor, which means they cannot afford kununua thermocan. Now, hizi pesa ambazo tikifika katika counties, the work ya county ilikuwa kwamba they could support the poor churches ambazo hawawezi ku-afford hata kununua kiti, hawawezi ku-afford kununua thermocan. They can afford water kwa maana wanachota maji, they can afford bar soap kwa maana wanatafuta. Lakini kitu ambacho kimekuwa shida kubwa kwa makanisa masikini ni kununua thermocan, which means they don't worship. Mtazamaji, miaka mitatu baada ya taifa la Kenya kupiga marufuku utumizi wa karatasi za plastiki, tayari usafi unashuhudiwa katika miji mbalimbali nchini. Katika makala maalum ambayo yamezalishwa na mwandishi wetu wa habari Andrew Kero, tulitaka kubaini iwapo wa Kenya wamezingatia agizo la kutotumia karatasi za plastiki na kile kinachofanywa na serikali ili kuhakikisha marufuku hiyo inazingatiwa. Mazingira ni taswira nzuri inayopendeza na kufurahisha macho ajabu. Ila uzuri wake hautadumu milele, kusitiri kizazi cha halafu. Taka zinazotupwa ovyo ovyo kutokana na mamlaka kushindwa kudhibiti hali. Na baada ya miaka mingi ya mazungumzo, serikali ikapiga marufuku mifuko ya plastiki katika ari ya kupunguza uchafu wa mazingira. Na baadhi ya mataifa yakafuata mkondo. Na sasa Kenya imeadhimisha takriban miaka mitatu tangu marufuku hiyo. Aliyekuwa waziri wa mazingira na misitu nchini Profesa Judy Wahungo mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017, serikali ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki nchini na kutoa adhabu kali kwa wale watakaokiuka agizo hilo. I want to repeat and to reiterate that plastic polythene bags are pollutants, they are toxics and they affect our health negatively. That is the whole purpose. Marufuku hiyo ilipelekea kupotezwa kwa ajira, miaka mingi ya wekezaji na baadhi ya wazalishaji kufunga biashara zao na kuhamia nchi zingine. Tuseme saa hii kama niko na baadhi nikiweka kwenye hiyo makaratasi nyepesi inakuanga nzuri kwa sababu customer wanasiona kwa mbali. Hiyo karatasi ungepata kwa shilingi 30, lakini yenye imekuja hivi karibuni inauzwa kwa shilingi 120. Hata hivyo, marufuku hiyo ilileta nafasi zingine za kibiashara na ajira. Hali hii ikitoa tafakari kwamba pambaya wako hapakosi mzuri wako. Lakini kwa upande mwingine sisi kwetu imeleta savings. Kwa sababu paper bags zilikuwa risk kuraruka. But for this one ya saizi you can reuse it. But we ask them to innovate because that is not the only line of production. They can innovate, they can bring biodegradable bags, they can make reusable bags. Utafiti uliofanywa na mamlaka ya mazingira nchini NEMA mwaka 2018 kuhusu mifuko ya sandarusi inaonyesha kwamba zaidi ya 50% ya ng'ombe waliochinjwa hapa jijini Nairobi walikula mifuko hiyo. Mifugo hao wanaathirika sana kutokana na msongo, udhaifu na kufungwa kwa mishipa, na hali hii iliathiri uzalishaji wa nyama na maziwa kuwa taafifu mno.
Watafiti wanashauri kuwa marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki inafaa kuzingatiwa kwa makini mno ili kutunza mifugo na hata mazingira. Utafiti wa hapo awali wa NEMA na UNEP ulionyesha kuwa maduka jumla hapa nchini yalitoa takriban mifuko hiyo milioni 100 kila mwaka, ambayo ilisababisha uchafuzi wa mazingira kabla ya marufuku kutekelezwa. Miaka mitatu baadaye, ripoti kutoka kwa serikali inasema kwamba angalau 80% ya wananchi hawatumii mifuko hiyo. Kwa zaidi ya muongo mmoja sasa, mtagusano wa washikadau husika, Wizara ya Mazingira na Mamlaka ya Mazingira nchini NEMA ilihisi kwamba marufuku dhidi ya karatasi za plastiki ilikuwa imewadia. As a country, we've made very good progress in terms of implementation of the ban. If you look at our towns and cities, they are much cleaner now. And I want to thank NEMA officers. I think they've been doing very good job countrywide to ensure that they follow up on these plastic carrier bags. Kutokana na marufuku hiyo, Kenya ikawa miongoni mwa mataifa chache ulimwenguni na kutawala kama mfano bora kwa mataifa mengine duniani, hasa kwa jirani zake Afrika Mashariki. Very gratifying. In fact, when we look back, before we come to the issue of total ban, we had lots of challenges. We had to engage a number of stakeholders. We had to bring people on board, enlist the support of the public to ensure that this is for their good and this is for the good of the environment. Fauka ya hayo, marufuku yanaonekana kupata ufanisi mkubwa, ila baadhi ya plastiki hizo hazijapotea kabisa. Enhance our enforcement, including working closely with the market managers and the county governments. As you are aware, recently we gazetted close to 100 county environmental inspectors. Na licha ya kwamba maduka jumla mengine na maduka rejareja yatoe mifuko hiyo kabisa, wafanyabiashara wadogo wamekuwa kitumia mifuko midogo ya plastiki ambayo mataifa yaliyoendelea yanasema kuwa huenda iliingizwa nchini kutoka kwa mataifa jirani ambayo haijatoa marufuku ya matumizi ya mifuko hiyo. Ikiwa iko hiyo plastic, kuna manufaa mingi sana. Kwa hivyo mimi sitaki, kama mimi Mkenya singependa nione tena makaratasi inarudi tena Kenya. Umoja wa Mataifa unakariri kwamba uchafuzi wa mazingira unaotokana na plastiki ni tishio kubwa zaidi duniani. Matumizi ya sandarusi uchafua pakubwa mfumo wa ekolojia kuanzia kwa msitu hadi ndani ya bahari. Takwimu zaidi zinaonyesha kuwa kufikia tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 2018, zaidi ya tani 80,000 za taka zilikusanywa, na kufikia tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2019, tani 100,000 za taka zilikusanywa. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kwamba mwaka huu idadi ya tani za taka ambazo zinatarajiwa kukusanywa itakuwa ya juu zaidi kutokana na mipango duni ya kuhifadhi taka. Ulikuwa unapata kuna mrundiko wa makaratasi mpaka zilikuwa juu ya miti, zingine zilikuwa zinaingia mpaka ndani ya duka zikipigwa na upepo. How you handle waste, solid waste? You throw it out of the window. You throw it anyhow. Then it accumulates in the estate. It accumulates in the streets and accumulates in illegal dump sites. Back then, hii river yetu hii ilikuwa full of plastic bag. But hizi woven bag nazasema hata zikitupwa kwa mto hazitachukua space kubwa sana, kwa sababu hizi once zimekunywa maji zina shrink, alafu ni rahisi kuzitoa. Kufikia mwaka 2050, Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba kutakuwa na plastiki nyingi baharini kuliko samaki. Lakini hapa nchini, shinikizo zinazidi kuongezeka mwendo kasi kwa asasi za mazingira ili kurejesha mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku miaka 3 iliyopita. Je, taifa la Kenya litatekwa na shinikizo hizo? Andrew Kero, Switch TV, Nairobi. Asante sana Andrew Akiro kwa makala hayo murwa sana. Na mtazamaji, makala hayo ya Andrew Akiro yanafikisha sisi kikomo cha taarifa za Switch mchana wa leo. Kwa niaba aliyofanikisha taarifa hizi nasema shukrani za dhati kwa kuungana nasi hadi tamati. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Michael Maivia. Uwe na mchana mwema.